Jamani wapendwa, leo nimekuja tushie kitu kimoja kidogo na simple sana, sawa? Hii ni simu aina ya Oppo A83 ya ina 128 GB RAM 6. Dukani kwangu mimi utaipata kwa thamani ya shilingi 150,000 tu. Ya, lakini hilo sio lengo la mimi kuja hapa leo. Ya, today nataka nishie kitu kimoja. Kuna kitu kimoja kinaitwa access point names au APN kama ushawahi kukisikia. Na unaponunua simu mpya lazima uset hivi vitu ili uweze kutumia mtandao. Kwa mfano hapa mimi nimetia line yangu ya Voda huko ndani kwa mara ya kwanza kabisa, kama unavyoona hii simu mpya bado na maganda, sijaitumia kabisa. Kwa mfano nikienda hapa Chrome, you see? Ya, labda nika search www.nectar.tz, you see? Inaelekea yua offline, you see? Ya, hii inaelekea yua offline kwa sababu sija set VPN. Hii shida huwa inasumbua watu wengi sana. Hasa kwa wateja wangu wanaokuja kununua simu kwa mara ya kwanza, nafika mtu anakupigia simu bali nakwambia simu mtandao upande ni kwa sababu ya hii kitu, sawa? Sasa cha kufanya kama una simu yoyote, Google Pixel, iPhone, Infinix, Tecno, ya cha kufanya ni hicho hapa, sawa? Naingia kwenye setting. Ukishaingia kwenye setting unaingia kwenye dual SIM and mobile, sawa? Ukishaingia kwenye dual SIM and mobile, sawa? Unaingia kwenye SIM 1 au sometimes unakuta kama inaandika Vodacom au Airtel au nini. Ah, ila ni SIM 1 naingia hapa, sawa? Ukishaingia hapa kwenye SIM, chini kabisa inakuwa imeandikwa access point name, ndio? This is our point, sawa? Unaingia kwenye access point name, ndio? Kwenye access point name naona, nadhani unaweza kuona hii page ni blank, ndio? Lakini kwenye corner right of the corner huko juu kuna kialama kama cha kujumlisha hivi, nadhani mnakiona wote. Ya, una click kile kialama, ya. This is our destination, sawa? Okay, nadhani hapa unaona kuna simu imeandikwa name, APN, lock, port name, na zote ukiangalia huko mwisho zinaandika not set, not set. Hii ndo sababu kule mtandao wa usomi kabisa, sawa? Sasa cha kufanya ni hapa. Kama unatumia Airtel, kama unatumia Halotel, kama unatumia Tigo, kama unatumia sijui line gani, process ni hii, sawa? Cha kufanya naingia hapa kwenye name, si ndio? Kama unatumia mtandao wa Vodacom, mimi natumia line hiyo ya kampuni ya Vodacom. Kama unatumia Vodacom Airtel internet, hapo utaandika jina la mtandao unaotumia. Hapa ni Vodacom, mimi naandika Vodacom. Voda, nakosea. Vodacom. Kama ni Airtel utaandika Airtel, kama ni Halotel utaandika Halotel. Hapo unaacha. Ukishaandika vo, oh nimekosea. Sorry. Naandika vo. Unaona kilema pamoja hapo. Vodacom, si ndio? Una save, si ndio? Unakuja kwenye APN. APN hapa utaandika net au utaandika internet. Unamaliza, una save. Hii ni kwa mtandao wowote, sawa? Plonks hapo unaacha wazi. Kwenye poti hapo utaandika 0808. Unamaliza, una save, si ndio? Ukishamaliza huko unaachana napo. Options zingine zote hizo unaachana. Unakuja kwenye authentic type. Unapaona hapa authentic type. Authentic type hapo una click afu unabonyeza nani, si ndio? Ukishatoka hapo unakuja chini kabisa kwenye belly hapa. Sinaelewa? Kwenye belly hapo uta click right, alafu nyingine uta unclick, then una save huko juu, si ndio? Ya. Una save. Ukishamaliza sasa kushaandika hapo, kujaza kila kitu, si ndio? Unamaliza hapa juu kuna option cha kusave. Hizi ni kwa simu zote waga zinakuwa na hii button hapa juu. Unaelewa hii hapo. Chini ya kusave. Unamaliza, una save. Light baada ya kusave nadhani utaona kabisa hapa imetokea Vodacom internet. Mwanzo ilikuwa ni blank kabisa, si ndio? Haya, ukishapotokea Vodacom internet sasa hapa tunarudi tuna search. Ya, na light baada tu ya kuset hizo APN nadhani unaona MB huko juu tayari zishaanza kuhesabu, kwa maana hiyo MB zimepanda, unaona? Unakuja kwenye let's go to prove that kama mtandao unapanda sasa hivi. Twende Chrome hapa. Tulikuwa tumesearch ya, unaona? Direct tu imefunguka. Tulikuwa tumesearch www.nectar, ikaandika no service, lakini sasa hivi moja kwa moja. Ya verifying that, naenda labda ni search www.nida hii hapa. ID number. Direct. Yeah. Page ishafunguka kama hii hapo, unaona na scroll kabisa. So hapo inamaanisha mambo ni super, unaweza kuendelea na kazi nyingine. Ya, hii issue inasumbua sana watu wengi. So plus ni zile za kufanya, unaingia hapa setting, unaingia hapa geo sim and mobiles, na click na kuja hapa moja kwa moja kwenye simu. Hapo chini kuna access point names, hapa ndo tuna search.
Yeah, hem ngoja nifute tuone inakuwa na effect gani. Hapa na delete sasa, you see? Hii ndio button ya ku delete. Na delete page yetu ni blank again. Tuende tu search kule. Hapa ndio nilipokuwa nime search. Yeah, tuna search labda www.nectar.nectar. Tuna search. Yeah, lifestyle baada tu ya ku delete na niandikia your offline. Siwezi nika search tena, siwezi access internet. Siwezi access internet tena, yeah. Hicho ni kitu kidogo tu ambacho nilitaka kushare na nyinyi kwa siku ya leo. Yeah. Jina langu ni Simujanja TZ. Asanteni na karibuni sana.